Mimi nataka nijue. Hapa Gegogi, hapa Kitutu Chache North. Tumekubaliana tunatembea pamoja. Kwa chama ya kazi ni kazi. Ya UDA. Tumekubali ya kwamba mpango ni bottom up. Tuweze kuinua kila mtu. Hebu nione wale wanasema tumekubaliana. Nikisema harambe, tunasema UDA. Harambe! UDA! Harambe! UDA! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi, kazi! UDA!